Welcome to All in One Stage. Relax and enjoy music, sports, politics, entertainment, health, business, fashion, styles, and many more. Stay keen cause we're bringing all your favorite shows on one stage. Bwana, mambo vipi mwanangu? Kama kawa sio? Simba amejipata sasa hivi namuona. Kiangalia Simba naona mambo yake mazuri. Mambo yake sio mabaya. Of course katika mechi ambazo amecheza kwenye ligi kuu ya Tanzania ni kama ana sare 2 na amefungwa mechi moja. Ni kapoteza point 7. Umeona? Na of course ana mechi mkononi, akishinda hiyo mechi anaweza amekaa kileleni, si ndio, kwa point 1 dhidi ya Yanga. Na of course kimataifa pia anatuwakilisha vizuri kama nchi. Kimataifa Simba anatuwakilisha vizuri sana kwa maana kwamba yeye ndo amebaki ambaye anatuwakilisha kwenye mchuano wa kimataifa kwenye CAF Confederation. Na kimakundi aliyofanyika, draw ya makundi ambayo imefanyika nchini Qatar, inavyoonekana Simba amepangwa na Al Masry. Lakini pia breakthrough yake kwamba akitoka kwenye ile kundi la Al Masry kama akifanikiwa kushinda, anakutana na Zamalek ambaye Zamalek anacheza na STNBH. Kwa hiyo unazungumzia vipi njia ya Simba kwamba anaweza akafika ambako tunakutamani sisi aweze kufika, au anaweza akatuletea kabisa kombe hapa? Simba kwanza ana vibarua, ana kibarua kizito of course. Kwa sababu anacheza na mtu ambaye mechi za hivi karibuni walivyocheza alishindwa kumfunga nyumbani, lakini pia ugenini hakuweza kumfunga of course, lakini matokeo ya moja kwa moja Simba alitolewa. Ndio. Anyway, lakini anaenda Misri, ana chance ya kwenda Misri mara 2. Yaani let's say kwa mfano akafanikiwa akamtoa Al Masry, ambao ni kitu kigumu, lakini let's say amemtoa Al Masry. Anaenda kukutana na Zamalek labda, kwa sababu Zamalek ana chance kubwa ya kumfunga Stellenbosch. Bado pia ni kibarua. Kwa hiyo kurudi Misri mara 2 ni ngumu sana kuweza kutoka na matokeo mazuri mara 2, sio? Of course. Lakini unajua Simba kibarua chake zaidi pia kipo nje ya uwanja pia, kwa sababu unajua ndani ya uwanja kutokea kwamba ugumu wa wapinzani anaokutana nao. Lakini pia ana kibarua kizito cha kuweza kuhakikishia watu kwamba ni bora kuliko Yanga, sio? Kwa sababu Yanga shafika tayari ni njia anayopita, ni njia ambayo Yanga alishaipita kwa mafanikio, akafika mpaka finali, sio? Kwa hiyo namna pekee ya Simba kuwaonesha na kuaminisha watu kwamba yeye ni bora msimu huu anatakiwa kuichukua ile kombe. Mimi naona kama vile itakuwa, unajua ukiwa na mtu ambaye mnashindana akiwa na kuzungumza kwamba hawezi kufika, inakupa nguvu fulani, hamasa ya kuweza kupambana kwamba nifike hiyo sehemu ambayo anasema mimi siwezi kufika, si ndio? Na moja kati ya mafanikio ambayo kipindi kitu tulikuwa tunazungumzia kipindi Yanga amefika finali, mashabiki wa Simba walikuwa hawapendi Yanga abebe, of course, kwa sababu ingekuwa ni issue sana, kwa sababu ingekuwa kwao ni kama matusi kwamba ameshabeba kikombe cha Afrika, sio? Lakini mimi nikaa nawaambia pia kwamba unaweza kuwa ni shabiki wa Simba na haupendi Yanga abebe, lakini Yanga akibeba usiumie sana pia. Kwa sababu gani? Hiyo itakupa hamasa kwamba bana, na pia utakupa pia imani kwamba kumbe na sisi Tanzania tunaweza kushinda kikombe cha Afrika. Kwa sababu yani inabidi tutoe hilo gundu kwamba yani kwanza hata mmoja aende, kama hatupendi lakini wewe mmoja aende akashinda. Kwa hata sasa hivi wachezaji wa Yanga au mashabiki wa Yanga wanatakiwa pia hivyo hivyo, kwa kuchuki zao wanataka Simba asivunje rekodi yao. Lakini hata kitokea kwa mfano Simba amevunja rekodi, amechukua kombe, wanatakiwa wafly nusu na wachukie nusu, sio? Nusu kwa maana kwamba mpinzani wao wameshinda, kwa hiyo wana haki ya kuchukia, lakini wanatakiwa wafly kwamba kwa sababu Yanga ataamini kwamba sisi pia tunaweza kufanyaje, tunaweza kushinda pia, sio? Kwa hiyo Simba na vibarua vikubwa viwili hivyo, ashinde mechi za ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja. Sasa ndani ya uwanja tunawaachia wachezaji wa Kibu Dennis, wakina Ateba. Nje ya uwanja tunamwachia nani? Of course ukiangalia zote Mediali ameshaanza. Hapana, unajua bwana, Mediali ameshaanza je? Mediali of course kajaribu kumpiga kijembe ndugu yake kwamba ukialikwa lazima uandaliwe seat. So na aliko anaweza kucheza ngoma nje, si ndio? Lakini mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba Al Masry katika hii katika hatua yao ya makundi, of course walikuwa na Zamalek kundi moja. Wamevuka hatua ya mwisho. Yaani unajua ile mechi ya mwisho ndio imewapeleka robo finali. Kwa hiyo ni kama walikuwa pia wana struggle kuweza kuingia hiyo hatua ya robo finali. Kwa maana mengine ni kwamba naona kama vile Al Masry sio wale ambao walicheza na Simba kipindi ambacho Simba walitolewa.
naona kama Simba wanaweza kapata ki breakthrough hapo cha kuweza kuendelea kupita mbele. Lakini pia advantage nyingine ni kwamba Simba anaanzia ugenini. Na kwa mechi ambazo Simba amecheza za hivi karibuni za kimataifa hawajafungwa zaidi ya goli 3. Ni 2 tu wamefungwa basically. Na goli of course ukiangalia goli zingine ambazo wamefungwa Simba ni uzembe tu wa mabeki. Ukiangalia sio kwamba kuna ile technical yani ni mambo fulani Shemalaoni labda kwenye kutoa pasi nyuma. Yani ni magoli ambayo ukiangalia sio kwamba makosa binafsi ya backline ya Simba. Sio kwamba kuna ile mbinu za mpinzani za kuweza kama ambavyo vilivyokuwa zamani. Yani hawajawa dominated kwenye mechi. Yes. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kwa hizi mechi ambazo Simba amecheza za hivi karibuni za kimataifa namuona anaweza akaenda akakomaa kule away. Na of course mtu akija kwa Mkapa kwa slogan za Simba tunavyomjua kama anataka kwenda mbele tushagawahi kuona mengi. Hizo Simba kwa Mkapa ameitetea sana. Simba chance yake kubwa kama vile inavyokuwa kila mwaka kwamba possibility kubwa ya kupita kwenye mashindano ya kimataifa ni kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, sio? Ndio. Na Simba ana rekodi nzuri ya uwanja wa nyumbani, anautumiaga vizuri sana kuliko timu zingine za Tanzania, sio? Kwa hiyo akienda kufanya vizuri Misri, unasema anaenda mara 2 ni ngumu, lakini akiweza kutoka hata na sare au hata akapoteza kwa 1-0 bado anakuwa anajiwekea chance ya kuweza kufanyaje kupita, sio? Kwa hiyo lakini ukiangalia hata katika mechi za mwaka huu bado hajafanya vibaya sana dhidi ya timu zinazotoka Afrika ya kaskazini kule, sio? Amefanya vizuri sana. Na hivi juzi kati hapa CS Constantine amecheza, amewafunga nyumbani goli la Kibleni mwishoni ile, sio? Lakini pia kwenda ugenini kule. Kwa hiyo Simba amefanya vizuri. Kwa hiyo nadhani ana chance especially kwa Al Masry. Uwezekano wa Simba kupita upo. Japo kizingiti kubwa kipo kwa Zamalek. Na ukiangalia na wana affinity fulani hivi Simba na Zamalek ya kukutana kwenye mashindano ya of course kuna kipindi kuna mechi, kuna kipindi cha nyuma Simba shehe kumtoa Zamalek kwenye michuano, alikuwa bingwa kama nakumbuka kipindi hicho zamani sana kina Boniface Pawasa ilikuwa ni hatari sana. Kwa sasa ukiangalia advantage Simba ambao nao pia ni kwamba timu yao imeanza kutengeneza muunganiko na kocha Fadru. Naona kama vile ni kocha ambaye unajua kuitengeneza timu ambayo ilikuwa imepoteza wachezaji wake wengi ambao walikuwa na kutegemewa, wachezaji wapya asilimia kama tuseme asilimia karibia 70 new players alafu kaitengeneza ikawa na ule muunganiko ikaweza kucompete kwenye mchezo wa kimataifa. Hadi maana yake wewe ni coach ambaye una mbinu, unaweza of course unaweza kuongea na wachezaji wako vizuri, unaweza kuwa control na vitu kama hivyo. Kwa mimi naona pia advantage Simba ambao nao nyingine ni kuhusu kocha ameweza kuwajeli wachezaji. Unajua hamna kitu kigumu kama kujeli wachezaji ambao wametoka kwenye ligi tofauti na kuwatengeneza pamoja na kuwaleta kuwa na chemistry nzuri. Sio rahisi sana hiyo kwenye mpira. Na ndio maana tulikuwa tunampa sana maua yake kocha wa Yanga Nabi of course. Nabi kwa sababu Nabi alikuja kuingia kama vile kufanya revolution fulani, wachezaji wengi sana wapya na nini, lakini wakawatengeneza kawajeli haraka sana wakaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana kwenye mpira, lakini Fadlu Davis ameonyesha kwamba ana kitu fulani kama vile cha Nabi yani. Kwa hiyo tuangalie tu kama Simba watafanikiwa kupita, na tuangalie hamasa gani italeta kwenye mitandao, sio? Kwa slogan ya afisa habari ya Simba anakuambia wanataka wachukue makombe yote. Of course wanataka wachukue makombe yote ambao wanashiriki. Simba anashiriki CAF Confederation Cup, Simba anashiriki CRB Cup, lakini pia Simba anashiriki ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wanataka hayo makombe yote, ingawa wanasema wanatengeneza timu yao kimya, sio? Ngoja tuone itakuwa yenye mshoni. Of course, tuone.